COTU boss Francis Atwoli says President William Ruto's attendance of last week's International Labour Organization in Geneva, Switzerland, is a clear indication he's ready to protect the rights of workers. Speaking in Huisero, Kakamega County, Atwoli said Ruto is the first sitting head of state to address such a meeting, which he says is a positive gesture. Atwoli further added that he had warned Azimio of parting ways should they be defeated in the 2022 polls. Lakini kitu kingine wanasahau, hata baba ya Uhuru nilifanya naye kazi. Lakini nilikuwa katika cheo cha chini, katika uongozi wa vyama vya wafanyikazi. Nilikuwa katibu wa branch ya chama chetu cha Nairobi, kilichokuwa kinajulikana wakati huo kama Union of Post and Telecommunication Employees. Nilikuwa pale. Niliajiriwa mwaka wa 67 tarehe 2 mwezi wa Juni na tarehe 3 mwezi wa Septemba, ikiwa na miezi mitatu peke yake nikachaguliwa. Na hiyo depot ilikuwa na watu wengi sana kutoka kule msichana yangu anatoka kule Ukambani. Wakati walisema wanataka uchaguzi, hao wazee walikuwa wananipenda, akasema kamwana keva, kamwana, kamwana, kamwana. Kwaka mtoto kado, nikachaguliwa wakati huo mpaka saa hii, zaidi ya miaka 50 katika uongozi. Sasa mtu kama mimi sio rais tu hivi useme oh, huyu naye alitoka wapi, address yake imeonekana. Coming up in sports, we tell you the winners of this year's Lewa Safari Marathon that was held today.